Habari za wakati huu, mtazamaji wa Alhaa TV, karibu katika kipindi cha uchambuzi wa magazeti yetu ya leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ninalo gazeti la Habari Leo, Mwananchi, lakini pia ninalo gazeti la Nipashe. Karibu ungana nami. Kwa kuanza kabisa, nalikamata gazeti la Mwananchi. Kuna habari ambayo inasema ukilima vanila kilo shilingi 850. Wakulima na wadau watakiwa kuchangamkia fursa kuongeza uzalishaji. Wataalam waeleza mbinu za kulima kisasa, faida walizopata wakulima. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni habari semayo Samia ashangaa maadili ya vijana. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni habari semayo majeruhi ajali basi iliyoua 9 kujeruhi 40 afunguka. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa nyuma wa gazeti letu la Mwananchi kuna habari ambayo inasema pointi 12 zaipeleka Yanga msituni. Gomez ataja dawa ukame mabao Simba. Hili ni gazeti letu la Mwananchi, na sasa nalikamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Rais Samia akaripia kuporomoka maadili. Azitaka taasisi za vijana kujitathmini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni habari semayo Majaliwa aongoza maziko ya Nasha. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni makusanyo TRA Septemba juu. 9 wafa ajali ya basi 31 wajeruhiwa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia ukurasa nyuma wa gazeti letu la Habari Leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Twiga Stars yafuzu nusu fainali COSAFA. Habari nyingine ni habari semayo Azam yamewakuta. Gomez ashusha pumzi. Hili ni gazeti letu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji wa Alhaa TV, na sasa nalikamata gazeti letu la mwisho ambalo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni Samia amulika maadili vijana. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni habari semayo mwendo kasi dereva basi ulivyoua 9 kujeruhi 40. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Aliyedaiwa kuchoma nyumba jirani yake auawa achomwa moto. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa nyuma wa gazeti letu la Nipashe kuna habari ambayo inasema Stars yaingia kambini kuiwinda Benin. Habari nyingine ni Gomez ligi sasa imekuwa vita. Hili ni gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji wa Alhaa TV, na hadi hapa ndio mwisho wa uchambuzi wetu. Ulikuwa nami mchambuzi wako Mwanaidi Mjomba.